Ashley Janae ameuawa au Ashley Janae ameondoa maisha yake mwenyewe? Hili ni swali ambalo liko kwenye vichwa vya watu wengi sana na ndio imekuwa discussion kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, including mimi najiuliza mwenyewe what happened kwa huyu msichana ambaye ni influencer kutoka nchini Marekani, amekuja Tanzania kwa ajili ya vacation na kucelebrate birthday yake ya miaka 31 na siku baadaye Ashley Janae anafariki na hatujui ni kitu gani ambacho kimemkuta. Ashley pamoja na Joe McCain ambaye ndo alikuwa boyfriend wake walikuwa wamekuja Tanzania tarehe 3 mwezi wa 4, ambapo sasa wao walikuwa wameenda kaskazini huko Kilimanjaro, walikuwa wamekaa kwenye Serval Wildlife Resort ambayo inapatikana huko na wakawa wana enjoy siku zao huko. Kwa hiyo tarehe 3 wamekaa, tarehe 4 ndo kuna ile video ambayo mlikuwa mmeiona ambao walikuwa wameshikana mikono na Simba anatangulia mbele and then the guy akapropose. And then tarehe 5 ndo ilikuwa birthday ya Ashley ambaye sasa alikuwa anafikisha miaka 31 na hapa alikuwa amecelebrate akiwa huko. Kumekuwa na misconception, watu wakidhani kwamba Ashley amefariki akiwa Kilimanjaro na kuna wengine wanasema Ashley amefariki akiwa Zanzibar. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba Ashley amefariki akiwa Zanzibar kwenye resort au kwenye villa ambayo inaitwa Zuri ambayo ipo Zanzibar, na walikuwa wametoka tayari huko kwenye vacation yao huko kutoka Kilimanjaro na kurudi huku. Na inavyosemekana kwamba wafanyakazi wa kwenye ile hoteli ambayo sasa iko Zanzibar Zuri waliwaona baada ya hawa watu kufika, waliwaona kwamba ni watu ambao hawako kwenye maelewano mazuri, ni kama vile walikuwa wanagombana, na ilikuwa ni ugomvi ambao uliwalazimisha mamlaka ya hoteli sasa iwatenganishe rooms. Huyu mtu apewe room yake na huyu mwanamke naye apewe room yake, ambapo sasa siku inayofuatia inavyoonekana wale ambao walikuwa ni wafanyakazi kwenye ile hoteli walikuwa wanamuona kama yule msichana hayuko okay, yani kama vile huyu msichana anataka kujiua. Walikuwa inaonekana dalili za huyu msichana anataka kujiua. Na hapa kwenye issue nzima ambayo ya kesi inavyoendelea, watu wengi wana claim kwamba huyu boyfriend wake ndio amemuua, kwa sababu huyu msichana amekutwa akiwa amejinyonga na nguo yake ambayo ilikuwepo ameitoa ndani. Kwa hiyo ni nguo yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuna wengine wanasema kwamba kumekutikana kuna alama kwenye shingo, kuna wengine wanasema yani tayari alikuwa amekutwa amepotea, kuna wengine wanasema kwamba alikuwa sijui amekutwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo kuna different stories, lakini the real story ni kwamba huyu msichana alikutwa amejinyonga, amejininginiza ndani ya resort, ndani ya room ya hoteli, na kwa kutumia nguo yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo according to the authority, wao kwa rule number 1 ya kuirule out kwamba inawezekana huyu msichana amekufa kwa ajili ya kujiondoa maisha yake yeye mwenyewe. Hiyo ndio rule out number 1 ambayo imefanyika so far. Na ikihusiana na issue nzima kwamba kumclaim kwamba Joe McCain ambaye ndo alikuwa boyfriend wake kwamba amemuua, hiyo bado haijawa proven 100% kwa sababu hawa watu walitenganishwa rooms, tukumbuke. Na hawa watu walikuwa pia hawako kwenye maelewano mazuri. Kwa hiyo all the two things zinawezekana zikawa possible. Kwenye social media kuna rafiki yake na huyu Ashley ambaye yeye ameenda na kutweet na kusema kwamba anaomba justice ifuate mkondo wake kwa sababu wanaamini huyu mkaka amemuua Ashley. Nataka turudi nikasema you know what, let's go dig deeper kidogo mahusiano ya Ashley pamoja na huyu mwanaume. Nimepitia page nzima ya Ashley ya Instagram. Posti zake zote kwanza ni za kuanzia 2024 mpaka sasa hivi. Posti zake zote hakuna posti hata moja ambaye Ashley ameposti akiwa na rafiki yake au ndugu yake. Pia vile vile ukisoma comment au ukisoma captions za huyu msichana zinaonesha kwamba anaishi maisha fulani ambayo ni soft life, ambayo unajua ana travel so much, na posti zake nyingi ndo hizo. Anasafiri, anaenda huko, anaenda pale. Nikaja kuangalia mahusiano ya huyu Ashley pamoja na Joy yameanza lini. Inavyoonekana kutokana na Instagram post, inavyoonekana Ashley na Joy wameanza kudate 2025, nadhani mwanzoni kama sio mwisho wa 2024. Ambapo sasa kwenye comments nyingi za kwenye post ambazo anaposti yeye na huyu boyfriend wake, watu wanajaribu kumwambia kwamba wewe huyu mkaka atakuja kukumaliza. Huyu mkaka sio atakuja kufanya nini? Ni kama vile the comments ambazo obvious. Ukikutana na mwanamke wa Black American ambaye ameposti na mwanaume ambaye ni wa kizungu, technically wanaume wa Black Americans au other black people watakuja kucomment na kusema kwamba huyo sio mnapenda watu weupe, sio mnapenda, kitawatokea puani. Kwa hiyo ndo comments za namna hiyo kwamba mnapenda watu weupe, kitawatokea puani. Na hizi ni comments za muda mrefu sana, weeks and weeks, hata 22 weeks ambazo zimeshapita, mwaka umeshapita. Kwa hiyo ni comments ambazo alikuwa anapewa na anakuwa warned kwamba hawa wanaume weupe
they have nothing, hawatakupeleka popote na kitakulamba. Lakini ukiachana na hivyo, Ashley pia alikuwa anakuja kwenye zile comments anajitetea na kusema kwamba mimi sijasema kwamba huyu it's a white man, mimi ni boyfriend wangu, nyinyi ndio mmemidentify kama ni mzungu, kwa hiyo mtajua wenyewe. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao walikuwa congratulate. Lakini ukirudi kwa upande wa Joh McCain na social media presence yake, kwanza Instagram yuko private. Nimejaribu kumfollow, most probably hata kukubali kwa sababu sasa hivi bado anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya investigation. Nadhani hata yeye mwenyewe hata kama bado yuko out hawezi kujibu au hawezi kurespond kwa sababu atakuwa anajua watu wanamfollow kwa sababu gani. Lakini on Twitter page yake iko public na ni mtu ambaye anaonekana ni CEO wa mambo mazima ya mambo ya crypto, sijui mambo ya tech companies, vitu kama hivyo. Kwa hivyo post yake ya mwisho yeye ilikuwa ni tarehe 8, ambapo sasa tarehe 9 ndio siku ambayo hii shenanigans nzima imetokea, na tarehe 10 ndio ilivyokuwa announced kwamba Ashley amefariki. Kwa hiyo post ya mwisho ya huyu kaka ilikuwa ni tarehe 8 na alikuwa in Tanzania. Na post yake ilikuwa haina anything ambacho unaweza kukufanya ukahisi kwamba ni suspicion kama mtakavyokuwa mnaona hapa ninawaekea. So far hiyo ndio update ambayo kinachoendelea huko Zanzibar, na bado wanaendelea kutoa update, na tunajua hii ni kesi ambayo huwezi ukasema unaweza ukapata taarifa kutoka kwa mtu au rumors sijui nini na nini. Kwa hiyo ni hizi taarifa ambazo tunazitegemea kutoka kwa mamlaka husika, na kama tunavyojua mamlaka husika lazima zitumie vyombo rasmi ili kuweza kutoa hizi taarifa. Kwa hiyo watakavyoendelea kuzitoa ndio sisi tutakavyoendelea ku-update. Na I don't know how technical we are kwenye issue nzima ya kupima miili na sababu ya kifo cha mtu ili kugundua kweli huyu mtu ameuawa, kweli huyu mtu ameondoa maisha yake, au kweli huyu mtu kitu fulani ambacho kimemtokea, labda alikuwa amekuwa strangled, amekuwa sijui nini kabla ya hapo. Kwa hiyo sijai kuona kuna autopsy report ambayo nikaisoma kutoka Tanzania na nikasema okay, hii kitu rule out differently. Kwa hivyo let's see, let's wait. One thing I know for sure ni kwamba sijui kama tutapata court documents kwa sasa hivi, bado haiwezi ikawa kwa sababu hakuna kesi ambayo rasmi imefunguliwa. Lakini ukiachana na hivyo, kitu ambacho tungeweza kukirely on ni hiyo autopsy report ili kujua kweli huyu msichana ni kitu gani ambacho kimeondoa maisha yake, na hizo alama ambazo zinasemekana zimekutikana kwenye shingo ni alama za aina gani, kama je ni vidole, na hivyo kama ni vidole wamepima fingerprint, kama je kuna kitu kingine chochote, je wamepima DNA in case of anything, labda kwenye ile nguo ambayo imekutikana kuna DNA ya mtu yoyote ambayo imepatikana, labda kuna any element ambazo zinawezekana zinaonesha kwamba inawezekana huyu kaka ndio amefanya iko kitu. Lakini so far wameshindwa ku rule out. Lakini pia mimi nadhani kitu cha kwanza ambacho wangeanza nacho ni walikuwa wamegombana, walikuwa wanagombania kitu gani. Hicho ndio sehemu ya kuanzia, that is the starting point. So tutaendelea kufuatilia closely, and if you get the update ukapata taarifa yoyote, na if kama wewe ni unatokea Zanzibar na mtu ambaye umezisikia hizi taarifa au labda ni mamlaka husika, please reach out ili niweze kuuliza maswali mawili matatu, au you can share a knowledge ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja kitu gani ambacho kimemtokea huyu msichana. Until next time, bye.